Sasa moja kati ya athari kubwa za vita ambazo zimewakumba waliopo na wasiokuwepo ni pamoja na kuongezeka kwa bei ya mafuta, na hili jambo ambalo limeathiri watu wengi sana. Kama ambavyo tumesikia, imekuwa ni sehemu ya mjadala mkubwa sehemu mbalimbali juu ya namna ambavyo bei ya mafuta imeongezeka. Na hata hapa, kwa sababu awali tulikuwa tukinunua mafuta kwa bei ya chini kidogo, sehemu hii ni kati ya sehemu ambayo huwa inatoa mafuta kwa bei nafuu. Tulikuwa tunapata mafuta kwa bei ya chini, dola chini ya 3 wakati mwingine, ama 3 na senti chache. Lakini sasa hivi ukiangalia ni tofauti, dola 4 na senti 15 kwa galoni. Ukipiga hesabu dola 4 na senti 15 kwa galoni, galoni moja sawa sawa na kiasi gani? Ngoja, sababu ndio asubuhi sasa hivi. Hii ni hesabu ya kwanza, kwa kichwa lazima kiwe na uwezo wa kufanya hesabu, hata kama ni vile vya shekel before use. Dola moja, galoni moja sasa na fikiri lita 3.7 something. Na ukichukua hiyo ukagawanya 4.15 mpaka hapo unapata takriban kwa maana lita moja ni kama dola 1 na senti 9 hivi. Alafu ukizidisha na tuseme labda sasa hivi exchange rate ni dola moja kwa shilingi 2600. Hii inakuambia kwamba kwa kila lita moja sasa hapa eneo hili nilopo ambao najaza mafuta ni takriban shilingi 2854. Ndio 2854. Kwa hiyo hivi naweza kusema kwamba ndio athari kokoro za vita na kumba wale waliomo na wasio kwemo. Na kwa hapa unaweza kuona kwamba mafuta imekuwa kati ya athari kubwa zaidi ambazo zinatokea. Kwa hiyo bei ndio hiyo kwa lita. Kwa hapa kama dola lita moja inapatikana kwa shilingi za Tanzania, tunakwenda kwenye shilingi 2800. Zimeshuka kidogo. Ukweli mambo ni kwamba tangu kuanza kwa vita bei ilipanda, lakini yale ambayo yanaonekana kama ni makubaliano ya kusitisha vita ambayo nayo yako kwenye utata yameshusha bei kidogo. Kwa kuna faida. Kwa tumetoka kwenye ile bei ambayo umeisikia kuja katika bei halisi ya shilingi 2800 kwa lita moja. Kwa hiyo ndio hivyo, tumeona tupeane taarifa kidogo kuhusiana na hali jinsi ilivyo katika masuala ya mafuta. Kumbuka, saka zimeoka periodically.